Sisis unajua na pia umetembea na fikiri yangu uchungu hapa na Murkomen wanajua mimi ni governor wa ODM na nimechaguliwa hapa kwa chama cha ODM. Lakini katiba inasema serikali ya chini na serikali ya juu, hakuna wananchi wa serikali ya chini na hakuna wananchi ya serikali ya juu. Tuunganishe pamoja tuwafanyia ile kazi. Na kushukuru kwa sababu ya hii barabara na Your Excellency vile umesema itakuwa lami, mimi karibu nianguke hapa chini kwa sababu sababu ya furaha. Na niseme ya kwamba umeongelea mambo ya uvuvi. Na najua tumekuelezea pale ya kwamba shida kubwa ya uvuvi wetu ni wakienda kuvua samaki wa Uganda wanawakamata huko, wanapotea nao huko, wanawaibia samaki, wanakamata wavuvi, hata wanakamata polisi, wanaingia nao huko chini. Sasa hiyo najua ulisema hiyo itasahihishwa. Kuna Coast Guard wako huku na kazi yao kubwa inafaa kuwa kuchunga sisi kulingana na wale wa Uganda. Lakini saa zingine wale Coast Guard wanarudi tena wanakamata wavuvi badala ya washindane na wale wa Uganda. Sasa Your Excellency, najua just one word wale wataelewa ya kwamba wachunge sisi, wapambane na wale. Ndio sisi tuendelee wapi? Mbele. Umeongelea mambo ya kilimo, Your Excellency, tumeregister wakulima wengi sana katika hii registration ambayo imeendelea. Na wakulima wetu, sisi kama Homa Bay tumeamua, tunataka kuwa mbele kwa mambo ya cotton moja, samaki mbili, mambo ya edible oils, oil palm. Kufikia sasa, tumeregister 14,000 acres wa oil palm ambao tunawajua na wanatujua na tuko na namba zao. Sunflower, hivyo hivyo. Kwa hivyo tunataka kuwa namba moja kwa mambo ya ukulima, ya edible oils, ya samaki na ya cotton. Your Excellency, mimi sina mengi ya kusema. Ila kusema ya kwamba, ingawaje tuko huku, sisi ni watu ya baba, na wewe huko pale, wacha tushugulikie hao wananchi. Na tuendelee mbele. Na hiyo tu, Your Excellency. Asante sana na Mungu awabariki na awabariki wananchi wa Mtangano. Huyu anaitwa Waziri Kipchumba Murkomen. Wewe sema hii maneno ya barabara vile itaendelea. Na